The Lord is coming back soon. Ruoth duogo machiegni. The Lord is coming back soon. Ruoth duogo machiegni. Okodeo nin koda hera, nin koda ginene. How do you call it? Hallelujah. Ijara machalo nani. Haijalishi wewe ni mtu wa raha kiwango gani. Thank God for you. Uduokre nyasaye ro kama. Nikiti jara. Kwa sababu wewe ni mwenye raha. Hawindo kwa watu ni joranyu lote. Nasikia wakisema ya kwamba kuzaa mwana wa raha ni vigumu. But be careful. Lakini tahadhari. Time has come. Sichupu. Time has come. Sa osechupu. Ma you have to change. Manyaka ilokri. Because the Lord is just about to come back. Ninge chiruo. Chiegini mana duogo. Inyalo miel mi mweni sikie. Unaweza kucheza ukabaki humo. The preacher is saying. Jayalo wachania. Whatsoever thy hand findeth to do. Nikino malueti omako mwode tim. Do it with all your heart. Time kod chunyi duto. Why? Nikich ango. Because in the graveyard where you are going. Nimar ekar ikmidieno. You'll never have time. Ok nechaki yudu tuwelo.